Habari yako Mbosso? Nipo salama, hata usijali. Ah, asante sana Mbosso. Nilikuwa na mazungumzo na wewe kidogo. Ah, Diamond. Ah, usinichoke jamani. Mimi kazi yangu ni kuchukua habari na kupeleka tu kwa mafana. Sasa ilikuwa nimekuja tu hapa kumuona Mbosso kwa sababu walikuwa wananiuliza. Mbosso, siku hizi kweli nyumbani unaenda? Nyumbani sitaki kuwahi. Mbona tena? Au kuna tatizo? Maana mpaka kwa mangi ananidai. Wacha bwana. Sasa unatoroka madeni na venye unalewa hivi? Niache mimi leo nifurahi. Kukuacha nayo nitakuacha, lakini sasa utalewa hivi mpaka saa ngapi? Nataka nilewe mpaka asubuhi. Mbosso, hauko serious? Hebu inuka twende. Hii hali si nzuri. Leo ni kwa hiyo leo umekata ushauri wangu, sio? Sitaki nishauri wewe. Jukes jamani, mbona mnamwacha baba mdogo analewa namna hii? Acha tu ni waweke wazi. Sawa, hebu nieleze. Namwita your baby, kumbe naye na baby. Ngoja, kwa hivyo utakusema huyu anaogua kuhusu mapenzi? Na wewe ulikuwa unamwambia vipi kuhusu mpenzi wake? Ulimuona kipenzi, nimshenza kupendi. Na hakukusikia? Mwana anavolewa. Mbosso, si ulionyo ya jamani? Nasema niacha. Na we Diamond huko, haukumshauri baba mdogo wako hapa? Useme hivyo, mwone anavolewa hapa? Kilichomponza fala. Jukes anasema hivi, we unasema hivyo. Hebu nieleze, alifanya nini? Kujiona simba kumbe swala. Mwanzo nilisikia juzi mlikuwa nyote kwenye kikao. Mlisema nini kule kwa kikao? Sisi ni walevi. Maskini, mtamua kijana. Sasa hivi, akimaliza ile, mwache naende akalale. We zombie, ongeza tena zikisha, zikisha. Waga tano tano zitisha, zitisha. Hey Jukes, unamsikia anavyosema? Ongeza tano tano. Sasa hivi, yeye na Mbosso watatembea kweli? Mwambie marafiki, tanibeba mbo. Aya, rafiki, watu wako ndo hao. Mjipange.